Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor John Ngahu, kanisa ni Blessings Revival Center, Kigumo, County ya Kiambu. Ningetaka kusema wakati huu kile tunahitaji katika nchi ya Kenya ni amani, ni amani. Na hili ningetaka kumuambia rais wetu mtukufu, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kile tunahitaji katika nchi yetu ya Kenya wakati huu ni amani. Baada ya uchaguzi, even during uchaguzi, hata wakati uchaguzi naendelea, sisi kile tunahitaji ni amani. Rais wetu mtukufu, kile tunahitaji sisi ni amani. Nimwambie kila mgombea wa urais, kila mtu ambaye anagombea kiti cha urais, kile wa Kenya wanahitaji kabla ya mambo yoyote ile ni mambo ya amani. Na nimjulishe, kwa sababu nyinyi ndio mmeshika doria, nimjulishe ya kwamba hata Mungu akiwa juu binguni akiangalia nchi ya Kenya, kile kitamfurahisha ni amani. Na kwa hivyo ni jukumu la kila kiongozi, hata wale ministers, iwe ni ministers wa security, iwe ni ministers wa nini, kila mtu, hata wale ambao wanasimamia uchaguzi, kila kitu tunahitaji tu wakati huu kama wa Kenya, haijalishi mimi ni kabila gani, haijalishi yule mwingine ni kabila gani, kila mtu, kila Mkenya anahitaji wakati huu ni amani. Na nikuambie, kama wewe ni kiongozi na utajaribu kuvuruga amani katika nchi ya Kenya, utajaribu kufanya jambo ambalo litaleta mambo ya mgawanyiko katika nchi ya Kenya, Mungu wa binguni halali, na Mungu wa binguni anakuangalia. Na nikuambie, utaweka kitu ambacho hakistahili kuwa katika kizazi chako, utaweka mambo ya huzuni katika kizazi chako. Na kwa hivyo ni kwako wewe mwenyewe uhakikishe, tuanzie president wetu wa nchi ya Kenya, uhakikishe ya kwamba nchi yetu imekuwa na amani, imeendelea kuwa na amani hata baada ya uchaguzi. Hata wale ambao wanasimama kuwa president, ni kwenu nyinyi, hata nyinyi muhakikishe hata baada ya uchaguzi kumekuwa na amani nchini Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuungane sisi zote na tukaombea nchi yetu na tukaitishe amani. Wale ambao kwa sababu wakosangi wengine wanafikiria mambo ambayo ni kinyume na amani, wakaweze kuongeleshwa na Roho wa Mungu na wakaanze kufikiria mambo ya amani sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Nchi yetu tukichoma, tutaweza kuishi wapi? Kwa hivyo ni vizuri vile tumetengeneza hii nchi, tuendelee kuitengeneza hivyo. Kama wewe uko pale unafikiria mambo mabaya kuhusu nchi yetu ya Kenya, unafikiri mambo mabaya kuhusu neiba yako, ni vizuri uanze kuona Kenya ikiharibika, hata wewe utakuwa ndani. Kwa hivyo ni vizuri tushikane, tutengeneze Kenya, mambo ya vurugu isije ikakuwa pati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na mtu akichaguana, wewe enda nyumbani, ukae nyumbani, ungojee tutangaziwe yule ambaye atashinda, katika jina la Yesu Kristo. Wachende tukaombe. Mungu wa binguni, tunakuomba sisi kama wa Kenya, mfalme wa falme, kama vile umekuwa pamoja nasi kuanzia Januari mpaka wakati huu, Mungu wa binguni, tukikaribia wakati wa uchaguzi, mfalme wa falme, na kuomba ukatupatie amani, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia juu ya Kenya mpaka kuja chini, kuanzia Mombasa kwenda mpaka Kisumu, mfalme wa falme, na kuomba kama vile uishivyo milele, wacha kila mahali na kukakue na amani, katika jina la Yesu Kristo. Hata wale viongozi ambao wanatuongoza, wacha Mungu wa binguni wakatuongoze na njia ya kutafuta amani katika kila pande, katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wanagombea mambo ya urais, hata wale wanagombea mambo ya senators, hata wale wanagombea mambo ya governors, members of parliament, MCAs, katika jina la Yesu Kristo, even women representative, Mungu wa binguni, wote wacha wakahubiri mambo ya amani, katika jina la Yesu Kristo. Wote wacha wakatufute mambo ya amani, katika jina la Yesu Kristo. Najua Mungu wa binguni utatawala katika nchi yetu ya Kenya, na tutakuwa na amani kama vile tuko nayo wakati huu. Hata wakati wa uchaguzi tutakuwa na amani, hata baada ya uchaguzi tutakuwa na amani, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa binguni, na kuomba upigane nao wale wote ambao watajaribu kuvuruga amani katika nchi ya Kenya. Hao
wote Mungu wa binguni wakijaribu kuvuruga amani, wacha malaika wako na wakapigane na wao, mitego yao yote, mipango yao yote na ikapanguke katika jina la Yesu Kristo. Nyasante Mungu wa binguni kwa sababu tunajua sisi utatupa nchi ambayo iko na amani, iwe ni wakati huu hata baada ya uchaguzi. Mungu wa binguni, tunajua ya kwamba umetupatia amani katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na hata kuamini. Mungu akubariki sana kila mahali ulipo. Enda ukiambia mwenzako, nchi yetu tunahitaji amani. Nchi yetu tunahitaji amani. Nchi yetu tunahitaji amani. Biashara zetu zinahitaji amani. Wamama wetu wanahitaji amani. Kila kitu tunahitaji amani. God bless you. Shalom. Tukiendelea kudumisha amani. Shalom. Tukiendelea kukaa kama Wakenya. Shalom. Tukiendelea kuishi tukisema afadhali tuwe na amani, na tuishi tukisema na tukitenda mambo ambayo inalingana na amani. Shalom, shalom, shalom.